Ikiwa ni siku ya 17 ya mashambuliano baina ya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Leo hii twende kwenye habari mchanganyiko, ambapo tunaanzia nchini Marekani, ambako Rais wa Marekani Donald Trump amezionya nchi wanachama wa NATO kuwa zitakabiliwa na mustakabali mbaya zaidi ikiwa washirika hawatosaidia kulinda mlango bahari wa Hormuz, njia muhimu zaidi ya mafuta. Katika mahojiano na jarida moja la nchini Marekani, The Financial Times, rais huyo wa Marekani amesema itakuwa mbaya sana kwa mustakabali wa NATO ikiwa washirika hawatasaidia kulinda mlango bahari wa Hormuz. Pia amesema anatarajia Xi Jinping, rais wa China, kusaidia kufungua njia hiyo ya bahari na anaweza kuahirisha mkutano na kiongozi huyo wa China ikiwa hatochukua hatua za kupeleka ulinzi. Akiwa ndani ya ndege yake ya rais wa Marekani Air Force One, Trump amesema pia anazungumza na takribani nchi 7 kuhusu kulinda mlango huo bahari, akiongeza kuwa atajua cha kufanya ikiwa hazitatoa msaada kabisa. Wakati huo Israeli imesema pia imeanza operesheni ndogo na zinazolenga ardhini katika taifa la Lebanon dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran kusini mwa nchi hiyo. Mashambulizi makubwa ya mabomu yameripotiwa pia katika mji wa Tehran, huku Iran na Hezbollah wakiendelea kurusha makombora makubwa zaidi kuelekea Israel. Saudi Arabia pia imesema kwa upande wake imedungua makumi ya ndege zisizo na rubani, yani drones, usiku wa kuamkia hii leo Jumatatu. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai nako kumechakazwa vibaya zaidi baada ya taarifa kuwepo kwamba huenda safari za ndege zingeweza kuanza hii leo. Mojawapo ya viwanja vya ndege vyenye shughuli nyingi zaidi duniani imesema safari za ndege pia zitaanza kurejea taratibu baada ya tukio linalohusisha drones. Nako nchini Australia, serikali ya nchi hiyo imesema kwamba meli ya kivita hazitotumwa Mashariki ya Kati ili kuweka ulinzi katika eneo la mlango bahari, kwani waziri mkuu wa nchi hiyo amesema haoni haja ya kufanya hivyo. Waziri wa uchukuzi wa Australia Catherine King aliambia shirika la utangazaji la Australia Jumatatu leo kwamba hakujua Australia ikipokea ombi kama hilo. Amesema hatutatuma meli kwenye mlango bahari wa Hormuz. Tunajua jinsi hilo lilivyo muhimu sana, lakini hilo si jambo ambalo tumeulizwa au ambalo tunachangia, King amesema. Australia ilisema wiki iliyopita kuwa ilikuwa imeipa nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ndege ya ufuatiliaji wa jeshi la angani la makombora ili kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Irani, lakini taarifa ya serikali ilisema Australia haichukui hatua za kushambulia dhidi ya Irani. Wakati hayo yakinaendelea, jeshi la Israeli pia limesema lilituma wanajeshi wa ziada wa ardhini nchini Lebanon kwa kile alichokiita operesheni isiyo na kikomo na iliyolenga kutokomeza moja kwa moja kundi la wanamgambo na la kigaidi la Hezbollah la nchini Lebanon. Msemaji wa jeshi Lieutenant Colonel Nadav Shoshani amesema kupelekwa hivi karibuni kunakusudiwa kulinda jamii za mpakani za Israel dhidi ya mashambulizi kutoka kwa kundi la wanamgambo wa Hezbollah. Shoshani anasema Hezbollah imetuma mamia ya wapiganaji kutoka kitengo chake cha juu cha Radwan kuelekea mpakani tangu kundi hilo la wanamgambo lilipoingia vitani wiki 2 zilizopita baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Irani. Msemaji huyu amesema Israeli ilifanya mashambulizi ya mizinga na angani katika maeneo mengi kabla ya kutuma wanajeshi Lebanoni. Mapema katika vita, Israeli iliimarisha uwepo wa wanajeshi wa ardhini ndani ya Lebanon katika kile ilichosema ni jaribio la kuzuia mashambulizi katika miji yake ya mipakani ya kaskazini. Hata hivyo, ikumbukwe mapema mwanzoni mwa vita hii, jeshi hilo la Lebanon lilitangaza kwamba wakazi wote wa Israeli wa upande wa kaskazini wanatakiwa kuhama kwa ajili ya shabaha ya malengo yake katika eneo hilo. Wakati huo, jeshi hilo la Israel la IDF limesema takribani 70% ya mashambulizi ya makombora ya Irani leo hii yamezuiwa angani na mifumo yake ya ulinzi sambamba na vidukua makombora hayo. Msemaji wa jeshi hilo Lieutenant Colonel Nadav Shoshani amewaambia waandishi wa habari leo Jumatatu kwamba huku Irani ikiendelea kufyatua makombora dhidi ya Israeli, idadi ya ufyatuaji imepunguzwa kwa kiwango kikubwa. Amesema Israeli inafanya mashambulizi takribani 7600 nchini Irani, ikiondoa 85% ya ulinzi wa anga wa Irani na kulenga maeneo kadhaa ya nyuklia ya Irani ikiwepo Natanz.
Shoshani amesema vita hivyo vitaendelea kwa muda unaohitajika, na anasema Israeli bado ina maeneo ya maelfu ya malengo ambayo iko tayari kuyashambulia. Nako nchini China, baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuomba ulinzi kutoka China kuhusu kwenda kuongeza kiwango cha ulinzi mlango bahari, upande wa serikali ya China kupitia msemaji wake amesema kujibu mara moja juu ya ombi hilo kuhusu ombi la Trump juu ya usaidizi wa kijeshi kutoka nchi kadhaa ili kusaidia kufungua tena mlango bahari wa Hormuz ambao Iran inasema kwamba hawezi kupita bila ruhusa yake. Lin Jian wa Wizara ya Mambo ya Nje katika mkutano wa kila siku wa Beijing, China, amesema kwamba China haifikiri kuenda kupeleka ulinzi katika eneo hilo, akisema kwamba iwapo itahitajika basi itafanyika utaratibu mwingine, lakini sio kwa wakati huu. Trump alisema katika mahojiano na The Financial Times kwamba Marekani inapenda jibu kutoka China kabla ya safari yake iliyopangwa kwenda Beijing katika takribani wiki 2 zijazo, na kwamba iwapo itakuwa tofauti basi anaweza kuahirisha. Lakini Lin Jian amesema China na Marekani zimedumisha mawasiliano kuhusu ziara ya Trump na kwamba itaenda kama ilivyopangwa. Amesema diplomasia ya mkuu wa nchi ina jukumu muhimu la kimkakati la kuongoza katika uhusiano kati ya China na Marekani. Wakati hayo ikiwa inaendelea, naye rais wa Marekani Donald Trump akiwa katika ndege yake ya Air Force One amesema alizungumza kwa ujumla zaidi kuhusu vita, akisema Irani inataka kufanya mazungumzo na inatumia kile alichokiita akili mnemba, yani AI, kupotosha, wakati akiwasilisha msimamo mmoja wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Trump amerudia madai yake kwamba Irani inataka makubaliano, akisema kuhusu mazungumzo ya diplomasia kwamba tunazungumza nao, lakini sidhani kama wako tayari, lakini wanakaribia sana kuwa tayari. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema kuwa nchi hiyo ya Irani haijawahi kuomba kusitishwa kwa mapigano. Amesema hatujawahi kuomba hata mara moja, na bado kwanza tufikirie, kikubwa tunatakiwa kutimiza malengo. Mwisho wa vita uko ndani ya mikono yetu. Alipoulizwa kama yuko tayari kutangaza ushindi dhidi ya Irani, Trump kwa upande wake amesema hatuna sababu, na kuongeza kuwa Marekani imesababisha uharibifu mkubwa ili tukiwaacha sasa hivi ingewachukua miaka 10 kujenga upya. Trump alidai kuwa picha za maelfu ya watu waliokusanyika katika bustani kuonyesha kumuunga mkono Mujtaba Khamenei pamoja na ripoti kuhusu boti za kamikaze na mashambulizi kwenye meli ya USS Abraham Lincoln zote zilitokana na akili mnemba, yani AI, lakini hakutoa ushahidi wa sasa meli hiyo iko eneo gani. Alipoulizwa ikiwa aligombana na Netanyahu, Trump pia amesema hapana, kwa kweli tunaelewana sana. Alisema aliuita uhusiano wake na Netanyahu kuwa ni mkubwa ajabu haijapata kutokea. Trump pia amesema bei ya mafuta itashuka mara tu vitakapomalizika vita vya Irani na Israel sambamba na Marekani. Hii hapa hotuba yake akiwa kwenye ndege yake. So they put out phony story, the kamikaze boats. The kamikaze boats don't exist. They're fake. And you can almost see that when you look at them. It looks great, yeah. Because if they did exist, we'd hit them just like we hit other boats all over the place. But they don't exist. In fact, some of the people say, where are the boats? Well, how come nobody's seen the boats? You know why? Because it's AI generated. It's fake. And I didn't realize this before we started, but Iran is known for a lot of fake news. And they deal with our fake news. And I actually think it's pretty criminal because our media companies, who have no credibility whatsoever, are putting out information that they know is false. And it's a very dangerous thing for the country. I think they could be in serious jeopardy. Hii ni Msasa Media. Msasa kisasa zaidi.